Umoja wa Mataifa umetangaza vikwazo vya kununua silaha, usafiri pamoja na kuzuiliwa kwa mali inayomilikiwa na viongozi sita wanaohusishwa na makundi ya waasi nchini DRC. Miongoni mwa waliowekewa vikwazo ni pamoja na msemaji wa waasi wa M23, jenerali mmoja kutoka kundi la FDLR na maofisa wawili wa ngazi ya juu wa kundi la ADF nchini Uganda. Wengine waliotangaziwa vikwazo hivyo ni kutoka makundi ya waasi wa Maimai na kamanda wa kundi la Twarwineho. Hatua hii imekuja baada ya kikao cha Baraza la Usalama katika Umoja wa Mataifa siku ya Jumanne kujadili swala la usalama mashariki mwa DRC. DRC inaituhumu Kigali kwa kuwaunga mkono waasi wa M23, wakati Rwanda nayo ikiituhumu Kinshasa kwa kushirikiana na waasi wa kundi la FDLR wanaohusishwa na mauaji ya kimbari ya mwaka 1994. Wakati wa kikao cha Baraza la Usalama la UN wiki hii, waasi wa M23 walikashifiwa kutokana na hatua yao ya hivi punde ya kutishia kuelekea katika mji wa Sake, hatua ambayo imesababisha maelfu ya raia kutoroka makazi yao. Marekani imeionya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwamba sharti zijizuie na zirudi nyuma kuepusha kutumbukia katika vita, huku hali ya wasiwasi ikiongezeka kati ya nchi hizo mbili. Onyo la Marekani limetolewa na naibu balozi wake katika Umoja wa Mataifa Robert Wood katika kikao cha dharura cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa mjini New York kuhusu Kongo kilichoitishwa na Ufaransa, huku hali ya mchafuko ikizidi kuwa mbaya eneo la mashariki mwa Kongo linapopakana na Rwanda. Robert Wood alisema Rwanda na Kongo pamoja na wadau wengine wa ukanda huo wanatakiwa mara moja waanzishe tena mazungumzo ya kidiplomasia. Amesisitiza kuwa juhudi hizo za kidiplomasia ndiyo njia pekee kuelekea kupata suluhisho la pamoja na amani ya kudumu na sio kupitia harakati za kijeshi.